mambo ambayo wewe mwenyewe unapitia ukienda tu kwa magoti ama ukienda mbele zake mwenyezi mungu hakuna kitu ambacho ni kigumu kwake naam karibu sana asante tuambie majina yako kamili kamilik okay. mm -hmm. majina yangu kamili naitwa pastor naumi yenye ambura mburu nimeokoka hisu ni, ni bwana no. nashukuru mungu kwa sababu ya kunipa uhai hata wa siku ya leo mm -hmm. kwa sababu ninajua it is by the grace of Amen. Mm -hmm. ya kwamba niko hapa mm -hmm. niko uhai ninapumua mm -hmm. niko na afya mm -hmm. niko na kila sababu ya kumshukuru mungu no. mimi ni msichana ambaye alizaliwa sehemu za njoro no. hapo mahali panaitwa panaitwatobili mm -hmm. na nikalelewa katikati ya watoto kumi na mmoja mm -hmm. na mimi ndio mtoto wa namba wow. <laughs> io mi ni fungu fungula kumi kwetu. Mm -hmm. nashukuru mungu kwa sababu ya hiyo mm -hmm. na wakati nilizaliwa no. nikakuwa vizuri kwa njia za kiungu mm -hmm. na baadaye nikapata nyumba mimi ni mke mimi ni mama na mimi ni mchungaji mm -hmm. na kwa hayo yote mm -hmm. kwa neema ya mungu tunayaweza no. kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya kuwa katika kipindi hiki mm -hmm. na nawakaribisha watazamaji wetu mm -hmm. waweze kusikia jinsi ambavyo mungu huwa anatembea na mwanadamu mm -hmm

sababu mama yangu aliamua tu niolewe na hiyo miaka na ikakuwa tu hivyo na nikaingia katika kizungumkuti cha kuolewa kukataa kuolewa sio dakika ya mwisho nikapotea nikaenda kutafuta maisha yangu na sasa mahali tulikutana na mungu tukutana katikati ya hiyo maisha uliokuwa kalini Niliokoka mwaka wa 1999 mm -hmm. mwezi wa tatu Nao. Niliokoka huo mwaka mm -hmm. nimetembea na Yesu hiyo miaka mm -hmm. yote mpaka no. mahali nimefika mm -hmm. na mpaka siku ya leo. Nao. Mm. Uh, Unitumeambia unitumea kwamba uh, baada ya kufika class eight mm hapo -hmm. sasa ndio ukaamua kuolewa. Mm -hmm. maisha imekuwaaje tangu kuolewa hiyo mdogo mchanga? <sighs> okay, wakati nilimaliza darasa la na 8 no. sio mimi nilitaka kuolewa. Mhm. Mm nilikuwa nafanya tu kazi kanisani mm. na kanisa la katholic ndio mm -hmm. nimelelewa hapo mm -hmm na kwa hivyo wakati nilikuwa nafanya kazi kanisani mm watu wanakuwaga na macho ya kuona Lazima. na kukawa na mama mmoja ambaye alitamani sana mimi niolewe kwake na kijana wake sasa akashawishi mama yangu mm na mama yangu akaingia box mm sasa mama yangu akanichukua hata mm -hmm. ninajua kwenye ninaenda mm so ikabidi nipelekwe kwa huyo jamaa mm na nikaenda nikaozwa mm na wakati niliozwa nikakaa kwa hiyo nyumba kama wiki mbili kafungiwa kama wiki mbili mm -hmm. alafu mimi mwenyewe na Huwa, ninasema kwamba ilikuwa mipango ya Mungu. Nao nikapata nafasi ya kutoroka mm -hmm. na nikachomoka. Aiya. <laughs> so ulitoka tu mara moja. Wakakuwa na mtu hiyo siku. Kwa, eh, kwa, eh, kwa, eh, kwa sababu wakati yule jamaa aliona kama nimetulia kwa sababu nilikuwa nalia sana kwa mm sababu -hmm. um, si haikuwa mapenzi yangu kwa kusoma kwa nimepita vizuri sana mtihani mm -hmm. nilikuwa na B+. Mm -hmm. So wakati uh, nilikuwa natamani sana kwenda high school. Nao yeah. lakini sasa haikuwezekana. Mm -hmm. Na kwa sababu unaamini kuna kitu tunasemaga

vile nitatoroka tu hivyo nikamådanganyiria hivyo mm -hmm. na nikachomoka mm -hmm. e, nikatoka nika kwa hiyo nyumba no. e. ah, huduma yako ya kuwa pasta mm -hmm. ulijuaje wewe mwenyewe umeitwa katika huduma wow baada ya kuokoka no. na okay, baada ya kutoroka huko mm -hmm. nilienda nikaenda pande za ildolet mm -hmm. alafu nikarudi hapa bahati mm -hmm. wakati nirudi hapa bahati sitaangu alikuwa anaishi hapa mm -hmm. na nikakuja kukaa kwake wakati nilikuja kukaa kwake mm -hmm. nikatafuta kazi kwa hizi shamba za maua mm -hmm. ziko hapa eneo hili la bahati mm -hmm. nikaajiriwa huko mm -hmm. na hapo ndipo tulikutana na mume wangu wow. baada ya kuolewa mm -hmm ndio nilitafuta yesu sasa nikahubiriwa na mchungaji anaitwa mm -hmm. mchungaji enyanjui mm -hmm. akanihubiria mm -hmm. nikaokoka kwa hili hili kanisa ambalo ninahudumia wow. niliokoka lakini iliokokalakini mm -hmm. tumejenga jengo hili tulikuwa na kanisa kadogo pale akakua mpaka na madirisha. Uh -huh. so, <laughs> tumetoka mbali mm -hmm. na hapo ndipo nilimpokea yesu kuwa bwana na mwokozi wa maisha yangu baada wow. ya kuona maisha ni magumu mm -hmm. baada ya kupitia mambo mengi mm -hmm. kujikataa na kujichukia mm -hmm. nikahubiriwa injili mm -hmm. na nikapokea bwana yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu mm -hmm. na wakati niliokoka nimetembea na yesu hiyo miaka wow. yote sasa baada ya kitu miaka kumi katika wokovu hivi mm -hmm. nika wakati wakati nilikuwa mchanga tu kanisani mm -hmm. nilikuwa nasikia nataka kuhubiri mm -hmm. na nilikuwa nasikia nikisoma neno ninataka kulitafsiri mm -hmm. mpaka wakati mmoja mm -hmm. mungu akanitokea uh -huh. kwa ndoto wow. na akanionyesha mm -hmm. maono ambayo yaliniogofia sana mm -hmm. kanionyesha nikitembea juu ya vichwa vya watu

Mm. akakakakakakania mbe waca nä tabute mångu nä jue ninini ki naenderea badayä aliniambia mm -hmm. näambia kå wa mungu ndani yako kwa hivyo nikamwambia sitaki kuhubiri. Ah sitaki kuhubiri. Nikamwambia hapana kama nikuhubiri acha mimi nifanye kazi zingine lakini kuhubiri hapana na kwa sababu naye mume wangu aliokoka na akaitwa katika huduma sasa nikamwambia acha mimi nibaki kuwa mke wa mchungaji mimi sitaki kuhubiri sababu nilikaa karibu na wachungaji nikakutana na shida zenye wachungaji huwa wanapitia kwa hivyo si kupenda hiyo kitu nikamwambia mimi kama Mungu anaita Naga asiite mimi acha mimi nisaidie mume wangu kuhubiri Wow. so nikang'ang'ana nika na mungu sana nikang'ang'ana mm -hmm. mpaka wakati mmoja mume wangu na naitwa Reverend james mm -hmm. aka wakisafiri upande wa kisi mm -hmm. pamoja na bishop wangu mm -hmm. mungu akanena akawanenea wakiwa kwa gari mm -hmm. kanenea bishop wangu akamwambia mm -hmm. nataka uende uaoint

na haku yeah. nä mambo mingi Hakuna na tulikuwa tunaongea ama kubishana. Mm -hmm. alinitokea katika maono cikua mm -hmm. nä nilikuwa katika maombi mm -hmm. nikaona picha na akanifundulia mpaka yale mavazi anataka nivae siku hiyo ya ordination ya yangu wow. so na nilikuwa ni, nilikuwa yaani mtu mwenye alikuwa nikatetemeka na nikashikwa na, nika na uoga mwingi sana mm -hmm. sasa nikamwambia Mungu Yesa mhm mm eh nitahubiri na hiyo sasa ndio ikakuwa sasa ikakuwa hivyo mm -hmm. nikaodeiniwa nikamwagiliwa mafuta nikatengwa mm -hmm. kuwa mchungaji mm -hmm. na sasa ndio huyu mimi ninaendelea kupindi wao eh unajua umetupa hicho kisa nikakumbuka kuna ile tofauti <laughs> ya, kati ya wale ambao wamejiita mm -hmm. na wale ambao umekuwa kwa huduma kwa miaka ngapi nimekuwa kwa huduma kutoka 2008 ndio nii mwagiri wa mafuta lakini huko nyuma nilikuwa tuna hudumu na nilikuwa na hudumu chini ya mchungaji so nilikuwa tunafanya huduma za kanisani uimbaji kusimamia mashirika kanisani nilikuwa ninaanza hapo na niseme hivi kama umeitwa na mungu lazima mungu a kupitia kwa authority ambayo iko juu yako hii mambo ya kusema ati niliitiwa kwa nyumba hii <laughs> hii <laughs> kuitiwa kwa nyumba mm -hmm. na mpaka bishop wako anajaribu kukutafuta katika roho mm anajaribu ku, hakupati, anajaribu kukusikiza mpaka ukihudumu mm -hmm. kwa sababu okay nimebarikiwa na bishop ambaye ni baba mm is -hmm. a father to me no. anaitwa bishop Francis Mashari ani sana mm -hmm. ana, yeye mm -hmm. huwa anatupea ana, ana, tupia, ana, ana wachiria, uwanja watu wa mhudumie Mungu mm -hmm. so kama ni kanisani anakuambia dada simama utupe neno wow. so kama umeitwa anajua kwa sababu yeye ni mzazi wa kiroho mm -hmm anaelewa na anasikia huyu mtu kuna mbegu ya mungu ndani yake mm. so bishopo angu i mm hata -hmm. wakati mungu alinena alisema sibishani aiyahuyo uh, sibishani huyo mm huyo -hmm. ni mungu kile nimekuwa nikisikia ndani ya moyo wangu mm -hmm. so naye mume wangu alikuwa anajua alikuwa anajua lakini haku anataka kuniambia juu tulikuwa tuna bishana sana mm -hmm. e, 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 ni we uliitwa jamaa acha mi ni iliyopo kati ya wale ambao wamejiita na wale ambao wameitwa mko katika hii huduma kwa hizo miaka zote mm -hmm. anajua hata mtu akisimama tu na nami aubidi mm -hmm. utahisi kwamba spirit yako kuna tofauti sana mm -hmm. unaweza ambia mtazamaji tofauti iliyopo ninaweza mwambia hivi mm -hmm. ya kwamba mchungaji ambaye ameitwa mm -hmm. nb mm -hmm. ako na hofu ya mungu Wow. Fear of God. Mm -hmm. ya kwamba kuna mipaka ambayo hawezifuka mm -hmm. kuna tabia zenye hawezi hawezifanya no. yaani huyu mtu mm -hmm. si murafi mm -hmm. yeye moyo wake wote ameweka kwa kondoo. Mhm. Mm Anashugulikia maisha za kondo, za kondoo ambao Mungu amempa. Ndio. Ukitaka kujua umeitwa, mm -hmm. in fact hata huduma haikuagi muziki. Eh. Hapana. Kama ni Mungu amekuita, si kazi ni yako. Mm. Unafanya hiyo kazi, mm -hmm. unaifanya kwa starehe, mm -hmm. unaifanya kwa amani, mm -hmm. unaifanya hata kama utapitia mambo magumu, mm -hmm. Mungu mwenyewe atajua vile atashughulikia hayo mambo. Mm -hmm. Lakini ukijiita, ehe. Mm -hmm. Na kuambia utasumbua <laughs> watu dunia hii.

anigawie moyo wake atakamanika kinjiko kamonja mm -hmm. eh, kare kadogo kacukari nä gaa mm -hmm. å näkatie basi si ni wewe mm -hmm. cinä weu meniita eh, no. basi nikatie moyo wako mm -hmm. kadogo tu

itu akan di sana loh <tuk> juga <tangan> <tuk tangan> <laughs> Unajua tunaangalia hawa wengine <laughs> uh -huh. ambao unasema gai. Huyu mm -hmm. washirika kama ni yeye aliwanunua soko akawaleta aka kanisani. <laughs> Sio mali yako. No. Una kuokopa Mungu nikusema hivi mm -hmm. hata hawa watu ambao wamewaleta katika maisha yako mm -hmm. unawaheshimu. Wow. Unawaheshimu kabisa. Mm -hmm. Waone ni wanadamu. Mm -hmm. Namba tu ujue mm -hmm. wa, hata wewe ni mwanadamu. Eh. Imagine unaweza fanya hizo tabia wanafanya. Mm -hmm. Unaweza pungukiwa na pungukiwa mm -hmm. na unaweza ingia katika mtego wa kufanya makosa hata wewe. Mm -hmm hivyo ambavyo unawahukumu mm -hmm. ungetaka wakufanyie nini mm -hmm. ukianguka kama mwanadamu kwa sababu wewe ni mwanadamu mm -hmm. so namba 4 niseme hivi lazima uwaheshimu mm -hmm. lazima uwapende Wow. Fact, mimi, yes, yes, wapende kusiwe mm. naul atini wajuu na wengine wahunakuana mm. wengine wakatikati wote exactly. niwa mungu mm. awe mtu mdogo mm -hmm. awe kijana mm -hmm. awe masikini yeah. awe tajiri kanisani mm -hmm. ma huyo mtu unamchukua kama mtu wa maana wow. hivi kwa hili kanisa mm -hmm. hakuna mshirika mm -hmm. wote wanapangaaaniot nawanajua hivyo hakuna mtu ambaye ninafaa kuweka katika mkono wangu wa kulia na mwingine wa kushoto mm hiyo -hmm. sio kazi yangu hiyo ni Yesu alisema atafanya hivyo mm -hmm. kwa hivyo hatufai kuchukua washirika wengine ati ni wazuri mm -hmm. wengine ni wabaya yeah. akifanya makosa kwa sababu yeye ni mwanadamu muvumilie mm -hmm. Mm -hmm. vile bibilia inasema no. Yeah. muone kwa upendo mm -hmm. muone kwa upole mm -hmm. murejeshe kwa upendo mm -hmm. so ukitaka kujua umeitwa na Mungu mm -hmm. hauna neema Hakuna oh. neema hata ya kuvumilia mtu hata mm -hmm. uwezi msamehe. Mm -hmm. Lakini kama umeitwa na isipokuwa kuna nao washirika wengine huwa wanazoea ile neema iko na mchungaji <laughs> ana misbehave leo kesho ana misbehave lakini mm hata -hmm. huyo uko na neema. Imagine mm -hmm. Mungu akikuita anakupeaga mpaka neema. Wewe oh, akumsamehe. Imagine Yesu alikaaje na mm -hmm. Judas na alikuwa anajua mm -hmm. atamsaliti uh. na akampea kwanza pesa za huduma. Kani mwanadamu angemua? Kani imagine? <laughs> <laughs> mwanadamu eh? Lakini mm -hmm. imagine Yesu alikaa na Judas. Naam. No. Hiyo miaka yote akijua huyu jamaa atanisaliti diatanisariti alikuwa alikuwa mungu alikuwa anajua na akamwaminia akampea esa zachach hata sisi yesu alikuwa anataka kutufundisha nini kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoa judas hapo alikuwa anatufundisha tuwe na moyo wa hivyo nikakumbuka kuna baadhi ya mahebehu ni mingi sana unapata kwamba hivi kuna wale washirika ambao wamebarikiwa sana kifedha alafu sa unapata kuna wale ambao ni wahubiri mm. wana fedha au sana mm -hmm. kama ni kitu imefanyika kwao mm. unakuta wahubiri wanakimbia huko mm -hmm. kama lakini hao washirika ambao wako chini kifedha mm -hmm. unajua tunasemaa kwamba mungu ndiye huwa anabariki mm -hmm. unapata kwamba hao wanatengo sana mm -hmm. naweza ambia vipi wa, wa mapasta kama Naweza waambia hivi wachungaji mm -hmm.

unaweza mkuta kesho mm -hmm. na vitu mingi sana. Wow. <laughs> mimi hata wale watu ambao huwa wanasimama na mimi kihuduma, mm -hmm. Tunate, okay, tuna, tunasaidiana kihuduma, ni mm -hmm. wale watu nilisimama nao wakati walikuwa chini sana. Mm uh -huh. Kwa hivyo, unaweza ona mtu ni leo tu, macho yako ya mwanadamu isi kudanganie. mm -hmm. ya kwamba huyu mtu ni bure. No. In fact, ya kuwa ni hata kunurulia ile puroti utaishi miaka ijayo. Oh. Kwa hivyo, washirika, nigependa kuambia wachungaji hivi, mm ni -hmm. kodo, kodo. Mm -hmm. pesa, Uh, si awehana pesa, na pesa. Mm -hmm. mungu anampenda mm -hmm. alikufiwa msalabani mm -hmm. aliokolewa na ile damu ilikuokoa hata wewe pasta mm -hmm. yani hivi sisi mm -hmm. wote ni wababa mmoja mm. -hmm. na tunatoshana kwa mm hivyo -hmm. wachungaji wenzangu mm -hmm. kusiwe na kondoo yule ati ni hakuna kondoo munono na yule amekonda no. hakuna mm -hmm. hakuna yule ngombe anatoa maziwa na yule atoi uh -huh. in njia za Mungu mm -hmm. na ukitaka kumtoa kwa umaskini kile mchungaji wangu alifanya mm -hmm. alinisaidia kutoaga hiyo kitu kidogo mm sababu -hmm. nayo umaskini mtu atole wangu kama pepo mm e. ni unyoshe mkono ndio ukaitoe e. lazima utoe umasikini mm -hmm. umaskini si shetani ati tutakemea hapa ati umaskini yaende <laughs> Mm -hmm. wewe ambaye hauna kitu kanisani na uko chini sana mm -hmm. nyosha mkono wako na hicho kidogo sana ninakumbuka nilikuwa natoa sadaka ya shilingi mbili, mm -hmm. sadaka ya shilingi tano, oh. fungu la kumi la kobore na nina siri hiyo bahasha mm -hmm. na no unaweka na ninaweka kwa uaminifu no. labda mchungaji angekosa kunielewa mm -hmm. lakini Mungu alinielewa oh, kile kidogo nilikuwa nacho mm -hmm. Mungu alikibariki na kwa neema ya Mungu mm -hmm. ameniongeza siku ya leo oh. Yes. wow. how do you balance kuwa mke kuwa mama na kuwa pastor <laughs> hiyo ah. ni challenge kwa wengine mm -hmm. mm -hmm. manake wengine wanaona kwamba mimi huduma kwanza wacha kwanza tuweke huduma kando mm -hmm. ni kuwe mama mm -hmm. lakini wewe unamanake kuna wamama ambao wanataka <laughs> ni mapasa na wanakusikiza sasa <laughs> <laughs> hivi acha niseme hivi kuwa mke mm -hmm. kuwa mama mm -hmm. na kuwa mchungaji hiyo no. ni kazi hey. na sio kidogo mm -hmm. kila sehemu mm -hmm ina udhozi wake. Naam. Na ukicheza na hizo sehemu tatu utapoteza zote. Wow. Number 1 kulingana na Biblia, Biblia inasema kwamba kuna ile kuna ule mpango ambao Mungu amepanga. Number 1 ni uhusiano wako na Mungu. Mhm. Ili uweze kutimiza mambo haya yote unahitaji msaada wa Mungu. Kwa hivyo ili niweze kuwa mama, niweze kuwa mchungaji na niweze kuwa mke wa mtu. Naam. Lazima niwe na Mungu. Mungu asiponisaidia siwezi. Nitapoteza wengine na niache kwingine mm -hmm. na hivyo uh -huh. mimi kuingine mm -hmm. number n ni uhusiano wangu na mungu mm -hmm. kama kuna kitu kimenisaidia mm -hmm. ni, nikisikia kwamba sasa ninaingia ofisi ya mama kushughulikia watoto wangu hiyo way ninakuaga mama mwenye wivu sana mm -hmm nikienda huduma wapi atanienda nchi za nje lazima mm -hmm. nijue mtoto wangu kama ako sawa amekula nini amekula nini mm -hmm. kwanza ninapanga nyumba yangu lazima no. mm. no. so, <laughs> <laughs> ni kue nyumba yangu iwe na chakula iwe na swali ninajua watoto wangu hawapendi dufia so lazima nihakikishe huyo mtoto wangu akiingia kanisani ako na kiatu mm huyo -hmm. mtoto ako na school fees no. hakuna kitu kinamsumbua hiyo wow. ni ofisi ya mama mm -hmm. wacha tuingie kwa mzee ehe hey, sasa hapo ndio maneno hapo ndio kizamu <laughs> <laughs> sasa hiyo ndio kazi <laughs> nmb lazima nikae kwa hekima nyingi sana kwa sababu bibilia inasema nyumba haijengwi kwa fedha nyumba inajengwa hivyo ili niweze kutuliza huyu mtu niweze kutoka kwenda huduma niezkuhudumu nitoke nd hubili mashule nifanye nini lazima nihakikishe nguo zake ni safi nahizo mimi ninafua lazima nihakikishe akona chakula lazima nihakikishe ako na amani akuna kufuruganapana lazima nihakikishe moyo wake na amani. Na mimi ni wale wahubiri wanawake ambao siwezi enda huduma kama sijawekelewa mikono na mume wangu. Wow. Siwezi. Hata kama ako mbali, anniombe kwa simu. Umwambia ninatoka, ninaenda kuhudumu. Anipe baraka zake kwanza. Na baraka za mume wangu ndio zimenifikisha hapa. Wow. Zimenifungulia milango kwa sababu huwa anibariki na safi. Na mimi nimehakikisha moyo wake uko na amani. Akisema ni kwenda hivi, ninahakikisha ninamsikiza, ninakaa hapo ninatulia, ninakaa hapo nina

ya katika ofisi ya mchungaji mm -hmm. hey, hapo oinakuamkai kidogo mm -hmm. asababu uh, kuwa mchungaji na wewe ni mwanamke mm -hmm. challenge. challenge inataka mtu mjasiri mm -hmm. lakini na mimi ile mafuta nilimwagiwa hapa mm -hmm. ndio imenisaidia kusimama mpaka wakati huu sababu wow. zile zinakutana nazo katika mahubiri mm -hmm. vituko nyingi mambo mengi watu tofauti mm -hmm. ninajua nao wow. kupitia kwa uwezo na hekima ya roho mtakatifu hey so ninacheza kama mimi mm -hmm. nasikia sikuhizi mnacheza nasema cheza kama wewe <laughs> cheza kama wewe sunday <laughs> asubuhi na familia yangu iko sawa tunaachana na watoto wangu mm -hmm. na nimewafundisha kuomba wow. na kuamini Mungu mm -hmm. na hata kama nimetoka lazima mm -hmm. niombewe na familia yangu hey. So, sababu maandiko inasema mm -hmm. ili uweze kutunza kanisa la Bwana mm -hmm. lazima familia yako iwe sawa familia kwanza familia in fact mm hiyo -hmm. ndio qualification ya biblia mm -hmm. Ya, kushu, ya kuruhusiwa na bingu kuhudumia kanisa la Kristo Yesu mm -hmm. kwa hivyo si ati mimi ninahubiri hapa kwa madhabahu na mm -hmm. mtoto wangu analia pale kwa kwakona anasema yaani mamu anabiri, jana na asubuhi via menitusi ameni... ah. apana mm -hmm. unatakiwa kubalance wakati huyo mtoto anakuhitaji kuhitaji mm -hmm. tenga wakati wow akikwambia hata kuna wakati nawachukuaga tunaenda mm -hmm. tunakaa nao chini nawambia mtu mm -hmm. kile anataka mm -hmm. ninachukua wakati tafuta wako. ile shati unataka mm -hmm. yani huyo mtoto ninahakikisha nimempea comfort ya mama mm -hmm. kifua changu ninahakikisha anakilalia vizuri wow. niko na boys wanne mm -hmm. wenye wanapenda vile <laughs> <laughs> wanapenda paka mwingine anaitwa Dickson mrefu afadhali dhari aina merakin anaki kishanga ameshikwa mm -hmm. na hiki fua ya kamba ah. so mm -hmm. lazizo sehemu tatu kwa neema ya Mungu amenisaidia kuzibalanse mm -hmm. ninahakikisha kanisa ziko sawa mm -hmm. sababu Mungu ametubariki na branches zingine kanisa hili nimezaa wow. branches zingine wow. na sisi si tunaziangalia pamoja na mume wangu mm -hmm. kwa hivyo hizo kanisa zote na haujui ni familia nyingine mm hiyo -hmm. ni familia nyingine mm -hmm. kwa hivyo mimi sio mama tu hapa nyumbani kwa hivyo huko nje kila mtu ananiita mama mm -hmm. ingia shule ya Ah. sasa mi nakuwa na watoto watoto wengi sana mm -hmm. ingia mashule zingine mm -hmm. ingia nija ninakuwa na watoto wengi mm -hmm. so lazima nihakikishe kwanza hapa kwangu mm huko -hmm. sawan no hapa nyumbani huko sawa hiyo ndio hapo ndipo ninakanyagaga mm -hmm. inanitupa kufanya hiyo kazi ingine mm -hmm. so ninahakikisha uhusiano wangu na mume wangu uko sawa mm -hmm. watoto wangu wako sawa wameridhika mm hata -hmm. watoto wa wachungaji wanafaa akupeagwaman mm -hmm. mi nanyamazaga mm -hmm. hivi napea mtu elfu wow. tu hiyo ni yako baba <laughs> <laughs> <ukupu>. anafrahitotohata <laughs> Ana <laughs> Ana kama ulikua unaenda huduma hata <laughs> <laughs> akikumis kuna kitu kinamwambia mam tuko, tuko pamoja wow. eh. <laughs> hey, safari imekuaje pasta naomi maanake najua kuna mambo kadha wa kadha ambayo mungu ameweza kukufanyia

Gai mimi niko na testimony nyingi kama <laughs> gunia moja yani nimemujua Mungu ushaisikia ile kitu tunaita experience mm -hmm. with God wow so sihitaji mm -hmm. atakufeki muujiza mm -hmm. niko na mengi sana ah, alifanya <laughs> <laughs> Mungu amefanya mambo makubwa yani mm -hmm. mimi Mungu mpaka juzi nilikaa hapa kwa chachi nikakuja nikakaa hapa peke yangu nikamwambia aje mpaka mm -hmm. saa hii baba sija kujua wow kwa sababu kila nikienda kukujua unanitenda jambo lingine mm -hmm. jambo gipia yes, kila uh -huh. nikitamani kila nikisikia ati sasa ndio ninataka ikucjwe mm -hmm. wewe surprise tu eh so niko na surprises nyingi sana mm -hmm. ningependa kuambia mtu ambaye anakufa moyo hii eh wacha kukufa moyo mungu imagine kuna mungu ambaye anakupenda zaidi ya wazazi mm -hmm. zaidi ya mume mm -hmm. zaidi ya watoto wako ina hata watoto wa, wa mtu wanachukiaga mtu eh

mama hapa kanisani tulikuwa na maombi mm -hmm. nilikuwa nawaambia hivi hakuna mtu ameruhusiwa kuharibu maisha yako na mungu isipokuwa wewe mm -hmm

Biria, mm -hmm. kukanusha maneno yote yenye tunaongea kukuhusu mm -hmm. unaona mtu mm -hmm. amepewa ruhusa na bingu kuharibu maisha yako mm -hmm. na ndio daudi alijua akajiangalia akasema hivi bwana ni mchungaji wangu mimi sitapundukiwa kitu <laughs> so mtu yeyote mwenye ako katika hiyo situation mm -hmm. wewe geukia neno la Mungu. Mm -hmm. Neno la Mungu ndio liko na suluhisho ya kila kitu. Mm -hmm. Ukitaka maisha yako mimi maisha yangu ni Elias imeshepiwa na neno. Wow. Imagine hakuna kitu kingine. Mm -hmm. Nikukataana nilikataana na maneno mm -hmm. nikaingia kwa line ya neno. No. Nikasema mimi na mimi. Mm -hmm. Hei, mimi nimebarikiwa sana. <laughs> Nikasema mimi na umi. ni wale wanawake wanaji. Yaani wale mm -hmm. waliumbwa kwa ustadi wa Mungu. Ah, amen. Nani ukweli? Nikajipenda. Yaani <laughs> nikajikumba mtu mm -hmm. mwenye na hana mtu wakumkumbatia uh -huh. jikumbatie wewe mwenyewe mm -hmm. yadi jipende nanbiaga watu hivi hata chakula jipikie uh, in fact watu wanaweza kosa kukupenda wewe mm -hmm. mwenyewe sijipende wewe mm -hmm. mwenyewe jipende no. so mm huyo -hmm. mtoto alikuakiwete nanikakua mm -hmm. mm -hmm. hospital mwaka mzima

No. watu waliongea mambo mengi sana mm -hmm. wengine wakasema tumeraniwa mm -hmm. ni nini lakini mimi nikasimama nikasema hivi pamoja mm -hmm. na mume wangu mm -hmm. huyo mtoto wetu atatembea Amen. Siku moja mm -hmm. atatembea mm hata -hmm. kama itachukua muda gani mm -hmm. huyo mtoto atatembea no. na nawasianikuambie mm -hmm. huyo mtoto alisimama hivi akatembea wow tuliteseka ndio mm -hmm. tulivumilia na nikalia machozi mengi sana mm -hmm. nikaona kama mungu ameniacha wa wakati mwingine mm -hmm. na nikasikia mambo yamekuwa mazito lakini mm -hmm. guess what, mm -hmm. wakati wa mungu Ukifika. Biblia inasema in his due time mm -hmm. atakuja

side moja na ikakuwa mbaya sana so nikakaa medical miezi kama nne na nusu mm -hmm. Kama, mm -hmm. months mm -hmm. nikakaa na huyo mtoto akitibiwa mm bili ya hospitali ikakuwa kubwa lakini ah -ah. wacha nikwambie Mungu analipaga madeni ah -ah. hakuachia kwa kitabu cha wafalme wa kwanza mm hapa -hmm. mtu mwenye ananisikia hapa na hey. ako na deni mm -hmm. amini Mungu atakulipia hiyo hey, deni <laughs> zilikuwa kitu 48000 wow. zenye tulikuwa tulipe mm -hmm. na mume wangu hakuwa kazi mm -hmm alikuwa anafanya kazi ya kukamuamungu mm -hmm. mungu, anatoa Atu, mbali <laughs> alikuwa anafanya kazi ya kukamua so mm -hmm. alikuwa analipwa 5 mm -hmm. siulipe nyumba Aha, nyumba tulikuwa tunalipa 700 Chakula. ongezea chakula tulikuwa na watoto wawili mm -hmm. na Dickson alikuwa 2 class class hivi mm -hmm. na masinayeanikama alikuwaaakit class, as class hiv mm -hmm. sikumbuki vizuri mm -hmm. Sasa, imagine watoto hawa wote wanne mm -hmm. wakohom mm -hmm. na tuna, tunalipa nyumba mm -hmm. na mtoto amechomeka wa mm -hmm. tutatoa wapi Wow. kukakuja wahubiri wenye huwa wanahubiri mahospitalini mungu awabariki sana mm -hmm. wakatutia moyo wakatuambia tuamini wa mungu tu mm -hmm. tukuamini mungu ionisomaga kwa Biblia na nikakuta kuna mahali ulilipia mke wa nabii deni eh <laughs> sasa hata <laughs> mimi ni mke wa muke eh waas mm -hmm. imagine mungu hiyo hiyodedi sikulipa hata shilingi moja wow niliweviwa kuna kitu kwa weva. Mm -hmm. daktari kitwa kiaitagwa wv ar mjanaitariitawai msahau kwa maisha yangu mm -hmm. akachukua faili yangu na mtoto wangu mm -hmm. akazunizungusha hiyo medical yote mm -hmm. akahakikisha wow. aliniletea akahakikiha akaniambia mm -hmm. mama john mm -hmm. enda Eish. Sasa mimi hata nilikuwa nili, niliingia hapa bahati kama surprise. Mm -hmm. Watu walikuwa wananiona juu walikuwa wanafikiria labda tufanye mchango ama mambo kama hiyo. Mm -hmm. Lakini maji ni mimi nilikuja kama surprise. Hey. Mtu alikuwa ananiona soko umetoka wapi?" Nikamwambia, "Nimetoka hosi." Nani amekutoa? Namwambia, "Ni Mungu." Hey. Mungu amenitoa hosi. <laughs> so, nataka kusema hivi, mtu mm -hmm. asikufe moyo. Wow. Kuna Mungu mwenye huwa anaokota mm. wale watu wenye wametupwa. Mm -hmm. Kuna Mungu ambaye huwa anahurumiwa anahurumia wale watu ambao huruma za wanadamu zimeisha kwao wa. mm -hmm. kuna huyo Mungu mwenye kuwa mikono yake ikikukumbatia hivi mm hata -hmm. kama unapitia katikati ya moto Biblia inasema mm, -hmm. mm -hmm. kwa hivyo mm -hmm. mimi niko na mambo mengi sana ambayo Mungu amenifanyia yeah. No. kwanza in fact wakati mimi niliolewa mume wangu alikuwa mlevi chakali oh. ui nani, nani ongelesha ongelesha wa, wa mama. mama ongelesha wa mama <laughs> wa mama gojeni Mungu <laughs> tafuta Mungu mimi nilikaa kanisani nikiomba nikitafuta uso wa Mungu no na nikaambia mungu hivi ukiokoa mume wangu ninakupea mungu ni nani kitu vile ukiwambila wakati hana alimwambia ukinipea katoto na kijana nakupea nikifikiri na mimi mungu alikua nahitaji sababu alikuwa najua mchungaji wetu atapigwa hivyo wakati nimwambia jamaa jamaaakukaa akaokoka akaacha pombe akaacha bangi yani alikuwa mlevi wa aina zote na saa hii tunaongea na wewe yeye ndiyo wavasia wangusan nataka tu uongeleshe watu ambao wanakutazama Unapata familia mingi sasa hivi wengine waoma wanasema mume wangu ni mlevi ama unapata anamfanya hata madharau mbele ya watu kwa sababu tu ni mlevi abu anajua tu akipata pesa aenda kuvumiliaje? Okay. Okay si rahisi. Number 1 si rahisi kukaa na mlevi kwa sababu walevi wote wanakuanga kisiraha. Mm. Wanakuanga kisirani na wanakuwa na vituko aina yake. Kwa hivyo hiyo ninawezaambia mama ninajua si rahisi na siwezi kaa hapa kudanganyana ati ni rahisi. Siyo rahisi. Ni ngumu sana ku mtu kama huyo uncontrolled kuhakikisha unakaa na yeye na amani. Siyo rahisi. Lakini waacha nikuambie. Mm mtu anataka kurudishwa kwa mungu hapa amunguaimpeanaaduan ukitaka mtu a ambia mungu mungu mahali anaguzaga lakini lazima kuwe na ushirikiano wa mungu na mwanadamu fulani kwa hivyo kama ni muke mume wako kama ni mume ninajua kuna waume ambao wanakaa na wake walevi ombea mke wako tafadhali usikose kuomba namba wacha moyo wako ukuwe na pac usikuwe na ne mm ili uweze kufanya kazi na mungu lazima uachirie uchungu kwa sababu tena ukimwombea na maasira mm sasa hata utamuita majina utamuitanga pepo mm saitani mungu ndia. utamwita majina fanifani mm naye mungu ajui hiyo jina mm mungu kuna ile jina hata imeandikwa kwa vitabu za vinguni mm so mungu ajui hizi majina zingine tunaitaga watu Ehe. mungu anajua jina ya huyo mtu mm-hmm. so usiombe na bitanes na hiyo ndio huwa tunaambia wa mama tafadhari mm. omba na amani wow. number one mm -hmm. kuwa ukimusamehe kila siku mm -hmm kila siku msamehe eh, msamehe kila siku mm -hmm. kile alifanya jana una make mm -hmm. sure haujavukisha leo mm -hmm. amefanya leo mm -hmm. usivukishe kesho mm -hmm. amefanya hata kwa sababu hata wewe si hata wewe huwa unafanya hey, makosa kwa sababu mm. acha tuongee ukweli si hata wewe mke kuna wakati unasikia wakati mwingine hata wewe mahasira zako zimepanda mm -hmm. umeachilia neno mm -hmm. yani umeongea vibaya umemwambia nisha labda huyo mume wako anajichukia anajidharau kwa sababu yule mtu anajua mtu ni spouse wake kwa hiyo ile ile upuzi yote unaku unakuaga naye spouse wako <laughs> ndio anakujua so kuna wakati mwingine anafikaga anakuambianisha mhm mm -hmm. akuirania mm. -hmm. E, anakuambia <laughs> <laughs> eh anakuambianisha jika bayo ni swahili anakuambia mm -hmm. anakuambia kikitu kinakuudhi no. so, na unajichukia na hautamwambia so na wewe hiyo bitterness unaibeba miaka na miaka mm -hmm. mimi kuna kitu na Elias si Mungu alinisaidia mm -hmm. mume wangu wow. na hata sasa hivi msamaha yake inakuanga kwa sana mm -hmm. e kama samia kitu nisikie kama nataka kukasirika ninamsamehe kwa nini kwa sababu ninampenda sana ninampenda sana in upendo huwa unafunika kila kitu huwa unafunika kila kitu ukiweza kupenda huyo mtu na muombe na muombe ukiwa na msukumo wa huo upendo na uvumilivu kutoka kwa Mungu neema ya Mungu itakushukia wewe na Mungu mtasaidiana huyo mtu atachange hiyo ndio siri ambayo mimi nilijua na hata sasa hata nikiona mtoto wangu akibis kwa sababu watoto wangu ni watu wa masasa sasa mm -hmm. sasa watoto wa kiboko no. watu wazima wote mimi mm -hmm. ninaambiaga mtu hivi mm -hmm. wewe fanya nirudi kwa yule mungu alinipea wewe mm -hmm. arinieawewe tuongee mawili matatsaana <laughs> <mamu>, tusifike hapo <laughs> kwa nini mm -hmm. ukiombea mtoto wako bibilia inasema shetani ni mwizi mm, sana so anataka kukuibia mtoto mm -hmm. anataa kukuibia mume mm -hmm. anataka kuharibu bibilia inamwita mwizi mm -hmm. muharifu na muuaji no. so unafaa kufanya nini mm -hmm. ni ukamate huyo mwizi mm -hmm. umwambie sikia huyu mm. sikupei. Mm. Huyu kwa sababu mimi nilifundishwa na mchungaji wangu mm kunyang'anyana mume wangu kwa shetani. Wow. So hiyo ndio biashara yenye nilifanya. Niliacha na kuangalia zile vituko kwa wanafanya mm nikashughulika na shetani. Nikamwambia sikia, mimi mume wangu utanipea. Mm -hmm. Mimi mtoto hata saa hii huwa ninamwambia hivi. Mahali mtoto wangu amekaa chini hivi, hata kama ni darasa, mm -hmm. mita moja usijaribu kukaribia hapo. hiyo ndio maombi yenye huwa ninaombea watoto wangu asubuhi. Hata mume wangu akiondoka na kanisa hili ambalo ninalihudumia, mm watu nikiwaombe Mm -hmm. kitu cha kwanza ni kupinga mwizi mm -hmm. muhalifu na mm -hmm. muwaji no. so ukiweza mm -hmm. kuomba maombi haya na hekima na uombe maombi yaliyo na msingi wa neno la mungu kuhusu familia mm -hmm. sababu so, bibilia imepeana suruhisho ya kila kitu mm -hmm. familia iko na maombi yake kwa bibilia mm -hmm. mungu amepeana lile neno unaweza kamata hivi mm -hmm. uombe familia yako ya hata nimeshtuka <laughs> okay. ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo katika hii huduma maanake kuna wengine ambao wanafikiria kwamba ukiingia tu katika huduma ya upasta mm -hmm. hakuna changamoto lakini najua kwamba kuna changamoto unaweza changamotounawezaguzia uh, uh, cha changamoto kadhaa okay. changamoto ni nyingi mm -hmm. zenye ziko katika hii huduma no. kile kinafanyika ni mtu akaushe roho mm -hmm. e, ukaushe rohoa unaweza kasirika useme hautakuja autakuja sana <laughs>

kuchukua namba za simu wengine wanataka kujua kama umeolewa ama haujaoleanasio makosa lakini unahakikisha umejiwekea mipaka mimi kuna training nimepewa na kuna watumishi wa mungu imekua nikitembea nao watu wazima wenye wako na imani wananifundisha ya kwamba ukitaka kufanikiwa katika mahubiri tafadhali chora choraraini kuna mahali unaambia mtu usivuke hapa kuwa na boundaries unaambia mtu mimi hapo siwezi pita mm -hmm. nina heshima zangu kama mke mm -hmm. nina heshima zangu kama mchungaji no. na kwa hivyo hata maneno ingine mm -hmm. kwa hivyo mm -hmm. nimekutana na changamoto nyingi wakati mwingine unaenda unahubiri mahali kunatoka vita oh. wengine wanasema sijui ile neno la kweli mm -hmm. wengine wanasema sijui nini mm -hmm. lakini ni no. hayo yote ukiwa ni mungu alikuita mm -hmm. unashinda mm -hmm. tena ukiingia kwa huduma na ukose upinzani mm -hmm. jiulize shida. kuna shida kuna mahali <laughs> lazima kuenda kwa hivyo wakati mimi nasikia mtu ananipinga mm -hmm. jambo la kwanza huanira furahi eh, madhayo yeah. tano inasema furahi mm -hmm. mm -hmm. kwa sababu thawabu yako ni kubwa vingu tena nikihubiri nisikia kuna mtu mtuana mahari mm -hmm. unajua dawa ya, ya shindano shindanoneis mm -hmm

naku mm -hmm. zamani wakati tu kwa huduma nilikuwa nalia sana oh. nasikia ati watu a wajafurahi jioni mpaka mm -hmm. <laughs> ni zile niatafmurimrrimuri mzuri, mzuri, mzuri mm -hmm. kwa, kwa <laughs> Yes, mpaka nikiona nikihubiri watu wanasema amen ninasema sasa lakini ni nsai <laughs> hata <laughs> nä mnyamaze nyinyi mm -hmm. wote ah, ninaongeza eh, uh -huh. e, ninawaongezea zingine ninajua mm -hmm. ni ile dawa ya sidano mm -hmm. alafu kuna kitu nimekataa mm -hmm. ni hii unabii iunabko katika first team the chapter 3 mm -hmm. ya mtu niwe mwalimu wako kile unataka. Hiyo oh. unabii nilisema sitimizi. Mm Hizi nyakati za mwisho, mm Biblia inasema watu watakuwa kisirani, mpaka watajitafutia walimu wa kuwafunza vile wanataka. Kwa hivyo kama kuna kitu nilikataa, nilikataa kufunza watu kile wanataka. Kile ninatafuta, ninitafute Mungu wiki mzima, nihakikishe nina uhakika kile ninanena mm kimetokana na Mungu na kimetokana na moyo wa Mungu. Kwa hivyo changamoto ziko mm na hizo ndizo ndizo zimenisaidia in fact kuwa mjasiri sana. Hizo zimenisaidia kuwa mjasiri na kusimama imara washa wow. yes. nikupe tu challenge ambayo nilikuwa nauliza vile vile uh, watumishi wa mungu wengine mm -hmm. hivi ukiweza peo fursa ya kwenda kwenye klabu kuweza kuhubiria uh, wale ambao wenye wako huko wewe mm -hmm. mwenyewe wpasanaumi unawezaenda siwezi kwa nini kwa sababu mm -hmm. uh, jambo la kwanza mm -hmm. kuna kitu tunaitaga integrity mm -hmm na mimi kama mke wa mutu mm -hmm. imagine nikiwa ndani ya klabu <laughs> sirisi mm -hmm. ati ni kuubili naubili mm -hmm. <laughs> siku moja mm -hmm kuna bishop wangu no. alikuwa anaenda kuhudumia vile wachungaji wanaitakwa usiku mm -hmm. ndoa zimepigana no. na wanaenda kuta, kusaidia, na, kusaidia hizo ndoa mm -hmm. alafu akakutana na polisi mm -hmm. usiku kitu saa sita no. sasa polisi walikuwa wanafanya patrol zao mm -hmm. wakawambia kaeni chini kaeni chini kaeni chini mm halafu -hmm. wakati walikaa chini majin walikalia maji pamoja ah. na mke wake b uh -huh. mzima mm -hmm. akakaishwa chini <laughs> pamoja na mke wake mm -hmm. unajua vile huyo polisi alimwambia mm -hmm. akamwambia skia mm -hmm. kama ile unawahubiriaga mchana mm -hmm. hata iya usiku hawezi awezi skia wow. nikweidi so, mm -hmm. mtu wa mungu mm -hmm. i i ikiwa mtu anataka kuhubiliwa akiwa kwa ndani mm -hmm. kwa nini Mm -hmm. Sio kuna kuna crusades zenye zinaletwa na watumishi wa Mungu wengi wanafanya mm -hmm. open airs mm -hmm. na ndio maana tulinunua hizi vitu zinaitwa mm -hmm. mm -hmm. kwa microphone na speakers. Ndio nikiweka pale kwa uwanja mm mtu -hmm. e, hiyo hiyo sauti inaingia mpaka kwa ba. Mm hiyo -hmm. inaingia mpaka kwa ba. No. Kwa hivyo mimi sifai kwenda kujipaka uchafu. Na hakika waanze kurusha hizo pombe. <laughs> Okuoshe nazo. Alafu anioshe nazo. Alafu nitoke <laughs> si nimetoka huko kwa ba kuhubiri mm -hmm. nipitie soko. Ah. Nani atanielewa kwamba siku ndinakunywa? Hakuna. Ah, so bibi si, <laughs> nasema Mm -hmm. tumezungukwa na wingu la mashahidi wengi mm -hmm. lazima utunze ushuhuda wako kama mchungaji mm -hmm. mimi hiyo neema ya kwenda kwabaa kusema ukweli oh. sina <laughs>

<laughs> Sasa nikakuta ile confusion iko kwa hiyo mazishi mm -hmm. ni mbaya sana. Nao walevi kwa sababu hata walevi wanatujuaga tu hata ukiona wanajifanya wanatujuaga vizuri. Wakasema, "Hey, mm -hmm. Mungu ametusaidia, pasta wetu amekuja." Imagine siku hiyo mm -hmm. wakaniita pasta wao. Aia. So nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu mm -hmm. ikininenea nionyeshe hawa watu upendo. Wao. Nikaenda wakanipigia makofi mpaka nikafika mahali walikuwa wanazikana mm -hmm. sasa jeneza mpaka ilikuwa na mashimo kulikuwa na mm -hmm. vituko mingi So, uh, mimi nikawambia, haya, sasa nimefika, watu uh -huh. Nika simama juu ya mchanga hiyo uh -huh. akaburi. Uh -huh. Nilikuwa na kabibiria, misi yendagi bila Atafadhali nibebe kale kadogo kanaitwa hitu Gideon. Nilikuwa nimekaweka kwa mfuko. Nikikuta yule pasta na hubiri huko kwa sababu siku wana simu yenye iko na baibu siku uh hizo. Uh Mi nisome bibiria yangu. Nilichukua tu yyo Gideon. Uh Siji kama, we si pasta, wacha kwa chikulize hiyo swali. Chua ifunua bibiria hivi urafu na hapo umefunua. Hapo, uh siku hiyo nilifanya. Nilitumia hiyo tabia. Hata kama siyo tabia mzuri ya mhubiri mm -hmm. na nikafungua nikakuta nika mm Psalms nikifikiri nilifungua Psalms chapter 2 mm nikahubiria hawa watu mm -hmm. nikawaonyesha vile ni watu wa maana wow. na nikazika huyo mama aya nikamaliza kila kitu nikazikana mm, -hmm. nika zikana, mm -hmm. imagine nilikuja na squad ya walevi kama 20 wamenisindikisha hey, sasa hey. shida ni hey. ya sadaka <laughs> <laughs>

kwa hivyo walevi wanasikiaga injiri mm -hmm. haufai kuenda kuwachokoza huko ndani mm -hmm. hey. ukiingia kwa baa mimi sasa mimi na unaona vile <laughs> ni mrembo kusema ukweli <laughs> <laughs> kushikachikwa na walevi na unajua wewe vile wanakuanakabiafan mm, nitasema ni nani alikuwa amenituma kusema ukweli <laughs>

manake katika stuhadidhi ambayo umeweza kutupatia mm. ni kwamba mungu wako Ako. na mungu anafanya unaweza uambea vipi wa wow kwanza kabisa niwaambie hivi mm -hmm. kwa shetani hakuna raha mm -hmm. na kitu chochote shetani aua, napeana, ni uh -huh. Imagine utalipa ukikunywa <laughs> hiyo pombe pombe ukunywa kwa sababu hizo ni vitu zakeonimaria shtanunatumia either ulipe na maisha yako mm -hmm. ama ulipe na watoto wako no. kwa sababu kitu chochote ambacho ni na mapenzi ya mungu mm -hmm. kinaleta laana mm -hmm. kwa maisha ya mtu no. so, mm -hmm. hakuna haja ya kujidanganya Mm -hmm. infact huku kwa yesu hakuna kitu tumefungiwa wow. neriaz mm hakuna -hmm. kitu tumefungiwa mm -hmm. kile tumefungiwa tu ni tabia mbaya mm hizo -hmm. <laughs> Is, <iso> tu... <laughs> tabia mbaya alafu mm -hmm. kukunywa vitu zenye zinakuharibu jenyezi mm -hmm. na kutoa kwaribu kuwa mtu mwenye si mwanadamu wa kawaida mm -hmm. lakini si tunakuanga sawa wow. kama ni kutembea tunatembea mm -hmm. kama nikuongea tunaongea mm -hmm. kama nikujnjoi gua mm -hmm. fakti kutaga kwenda mombasa kuogelea au jakatazwa mm -hmm. na bibilia so son gani ingine kile ningependa kuambia mm -hmm. tafadhali okoka pea Yesu maisha yako mm -hmm. kwa sababu dunia hii si yako mm -hmm. na wakati nikuwa nahubiri mahali kwa maombolezi mm -hmm. na nikaambia watu hivi mm -hmm. wacha kuona kama ni wewe utatoka dunia hii ukiwa namba ya last mm -hmm. ati ni wewe utakuwa mwisho hapa mm -hmm. especially niongee na vijana kwa sababu vijana ndio wako na shida ya kuokoka sana siku mm hizi -hmm. niwaambie hivi niliingia matatu moja mm -hmm. basi moja inatokaga pande za subuki na ina mzee sana <laughs> U, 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 ikipiga ikiruka bump hivi mnaruka mpaka nikaangalia hiyo basi hivi nikasikia hasira nyingi sana alafu <laughs> <laughs> nikakuta atika kameandikwa pale kameandikwa aje åcinirete hata ah, ah, ah. Unajua hiyo niko kwakwambia nini siku moja utazeeka Naam. Hautaishi ukiwa mtana. Ah, utaishi. ukiwa kijana. Imagine siku moja ya masiku miaka bado inasonga. Hakuna haja ya kujiwaste. Wewe mpokee Yesu. In fact kwa Yesu hakuna kitu umeambiwa ati ukikuja huku siju utafanya nini? Kwa Yesu kuna amani. Kwanza hiyo amani yenye mtu huwa anapokea akiwa ameokoka, hiyo ndio ya maana sana. Number 2 kwa Yesu kuna ulinzi wa kutosha. Yesu ni mlinzi. In fact anaitwa simba wa

kwanza unakuja ukiwa na adabu zake wow. unakuja tu ni utajiri wenye hawezi kuwa kiburi mm hata -hmm. ukibarikiwa na mungu na ndio mm -hmm. maana mungu huwa anatoa watu mavumbini mm -hmm. unajua ni kwa nini mm -hmm. kwa sababu mm -hmm. akikutoa mavumbini mm -hmm. kuna wakati utaangaliaga tule tupicha twako mm -hmm. niko na nikona kamoja <laughs> e, nikona kamoja kako ukiwa bathide yako na pale <laughs> unaona utotupija mm unajua tunatukumbushaga nini hata wakati umekuwa mrembo vile nimekuona leo mm vile nimekuona leo vile mungu amekufanyia mm vile umeniona leo mm -hmm. nikiangalia hako kapicha kenye nilipigangwa kiburi mm -hmm. ni kama mungu ananikumbusha we mm kumbuka mahali nimekutoa so ndio maana mungu atoangi watu kwa miti juu mm anatoanga watu mavumbini no. alafu anakuleta polepole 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 mm pole, pole. bibilia inasema unamalizia katika meza za wafalme wow. kanimaji

mzee wa zamani mzee mm -hmm. ni Hakimbi yani. so nikuemahyomzee akimbiasokia wa hizi wanakoseana na mungu sababu anataka mungu akimbie wanataka mungu akimbie eh, mm -hmm. wakiitana aitike harakaharaka haraka. Mm -hmm. hata wanamutungia nyimbo harakisha no. nani aharakishe mm -hmm. mzee mm -hmm. so, mm -hmm. <laughs> nataka kuambia hivi mm -hmm. pokea yesu bwana na mwokozi wa maisha yako mm -hmm sisi unaona hapa ni testimony. Mm, na kila nakilamgu amefanya tumetoka mbali tuliomba viatu <laughs> mm -hmm. mimi nakumbuka nilikuwa naenda kuhubiri semina za wamama ninaomba nguo mm -hmm. na kwa sababu nimeishika hapa na pin mm -hmm. hapa hivi mm -hmm. nikihubiri kwa sababu ya kukazana sana inafunguka mm -hmm. so nikimaliza kuhubiri siriti yake iko hapa saidi <laughs> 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 mimi nimehubiri na viatu za kuomba mm -hmm. na siku ya leo mm -hmm. ni mimi huwa wow. kwa hivyo kwa yesu ni kuzuri kwa yesu kuna raha ni nini ambacho umejifunza wewe kama mtumishi wa mungu mm -hmm kabla na baada ya covid 9 manake mm -hmm. hivi kuna mapasta wengi ambao wamekuwa depressed mm -hmm. baada ya covid kuingia kenya mm -hmm. je nini ambacho wewe kama pasta naume umeweza kujifunzak okay. mm -hmm. number 1 nimejifunza kumtumainia mungu mm hiyo -hmm. siwezi danganyana mm -hmm. kwa sababu wakati covid iliingia mm -hmm. tukaambiwa hakuna chache mm -hmm. Fact, na iamisikuwana mm. sababu kutoka zamani mm -hmm. nilijua kumtumainia mungu wow. na mimi wakati huo ndio mungu alinibariki na biashara mm. eh, mm -hmm. wakati huo tu wakati mm -hmm. wakatiakanisa ilifungwa mm -hmm. kila kitu kikakaa kama kimenyamaza mm -hmm. mimi mungu alinibariki oh. na njia za kiungu Wow. nikafungua biashara mm -hmm. so biashara hiyo ninaifanya mpaka na naibariki sana mm -hmm. kwa hivyo um, ningependa kuambia wachungaji hivi mtu mm -hmm. amtumainie mungu munguiri no. nacema amutegemeae mwanadamu mm -hmm. aeraiwa mm -hmm. sasa mungu alikuwa anataka kututoa hiyo ao wanadamu labu kuna wengine tuliona wakati kanisa zilifungwa tuliwaona wakati kanisa ziliambiwa zimefunguliwa na hata wengine hawakurudi so wengine wamefunga hadi saa hii eh mpaka saa hii tumainiye Mungu mchungaji washirika wakuwe ama wakose kuwa imani yako iwekwa Mungu mimi nimejifundisha hivi tembea na Mungu ndiye ukitendea na Mungu hautajua ukipanda milima sababu atapanda na wewe hautajua ukiteremka mabonde kwa sababu atakubeba kuna mtu mmoja aliimba wimbo anaitwa tumaini alinibariki sana akasema jakua rahisi kufika hapa mm, ni mkono wa mungu mm -hmm, thats yeah. my beba song wow. na nina ninaudansi kwa hii ichaci mm -hmm. nawambia kama wewe mm -hmm. imekuwa rahisi kufika mahali umevika mimi pangu yeah haijakuwa rahisi rahisinambia wacheza vyombo niwekeniyoimbo mm -hmm. nimchezee munguasabahaijakua wow. mm -hmm. rahisi mm -hmm. hivyo wachungaji na watumishi wa mungu mm -hmm. mungu namba t niambie kanisa la kristo hivi mm -hmm. watiage wachungaji moyo sisi wow. si kuambiwa tumefanya vizuri iii sii hata tunataka kuambiwa hata sisi ni warembo mm -hmm. unajua vile umenitia moyo hapa ni mrembo

kule nini nikawambia sikizeni mm -hmm. mimi ni wale wa nadhiri mm -hmm. wa Mungu mm -hmm. hii siwezi kula mm -hmm. bibilia haijaliruhusu kukula hii kitu mm -hmm. na wakaniuliza aje na si wachungaji wengine wakakulaka nikawambia hao ni wengine mimi naitwa mm -hmm. pastor Naomi mm -hmm. e, na mimi mm -hmm. nimebaki kuwa muaminifu kwa neno la Mungu mm -hmm. na sibadiliki no. e, na hakuna wakati nimepanga kubadilika mm -hmm. kwa hivyo ninaamini nina Mungu ninaogopa Mungu ninaamini neno la Mungu mm -hmm. na kile bibilia imeniambia nisifanye siwezi fanya wow. mm -hmm. years to come katika mm -hmm yako ya unaona utakuwa wapi kwa neema ya mungu kwa neema ya mungu mm -hmm. uh, huwa ninasema kila siku sitakufa no. Nitaishi nilitukuze jina la bwana mm -hmm. kwa neema ya mungu miaka mitano mm. nataka kuamini mungu niwe na more than ten branches of churches. Wow, amen. Branches mm -hmm. kama kumi mm -hmm. za makanisa mm -hmm. kwa neema ya mungu ninataa, nina, ninaamini mungu ya kwamba nitakuwa nime nimeweza kuenda hata nchi za nje mm -hmm. kuhudumia wa hiyo yeah. ni huduma yenye imefichwa katika uchungaji wangu mm -hmm. na vijana Wow. vijana vijana kwanza ninawapenda unajua wewe ni Mimi ni shahidi. Wewe <laughs> ni product mm -hmm. ya uo upendo mm -hmm. na ninatamani sana kushika forum ya vijana mm -hmm. kutembea na vijana no. nikiwarejesha kwa mungu nikiwaonyesha njia za mungu mm -hmm. nikiwa, na nikiwakemea kwa mm -hmm. utukufu wa jina la bwana <laughs> kuwasaidia na kuwarekebisha na kuwaonyesha kuna matumaini, mbele, mm -hmm. kuna matumaini mbele kuna matumaini mbele kwa sababu vijana siku hizi mm -hmm. wameingiwa na hofu ya maisha Especially wakiona vile wazazi wao wanaenda wanauana hizi vituko zimekuwa mm -hmm. unasikia msichana akikuambia mm -hmm. mimi pasta sipangi kuolewa mama yangu hata yeye ajaolewa hata mama yangu ajaolewa so ninapanga kuwa na hiyo forum kubwa sana ya vijana hiyo ni mambo nimekuwa nikiombea kutoka kitu kama years ago nimepanga kuwa na forum za wamama ambazo zitakuwa zikiendelea zikiendelea nikitia wamama moyo na pia kushikilia huduma ya mume wangu sababu yeye ana huduma ya kupanda makanisa na ku na kusimama na watumishi wa mungu kupanda makanisa ku wachungaji na kusonga mbele na Mm -hmm. natamani sana kwenda mbinguni katikati ya hayo yote mm -hmm. natamani sana mungu mm -hmm. anisaidie nishikirie huo ukovu na hiyo huduma kwa uaminifu mpaka mm -hmm. kilele Amen. Amen. wacha tumalizie na hiyo remarks mm -hmm. nataka uzungumzie mapasta ambao wanakutazama mm -hmm. wa vijana ambao wanakutazama mm -hmm. na mtu yeyote ambaye anahisi kwamba mm -hmm. ako chini sana mm hii -hmm. ndio sasa chansi yako ni kama uh, maybe maybe two minutes mm. uongeleshe wa kenya okay. naweza wambia vipi kwanza kabisa mm -hmm. nataka kuongea na watumishi wa mungu mm -hmm. niwaambie hivi mm hivi -hmm. serve a mighty god Amen na Hata kama dunia inakaa kama inapinduka wakati mwingine inakaa upside down tushukirie uaminifu wa Mungu na kile Mungu alituitia Paulo alisema ya kwamba yeye ndiye mwanzilishi na mukamilishaji wa kazi njema ndani yetu watumishi wa Mungu yule Mungu alikuita hata kama uko jangwani saa hii huyo Mungu anakujua na kama ni Pastor Naumi huyu unaona hapa huyu unaona hapa amesimama hata wewe utasimama jitie moyo katika Bwana Mungu ambaye aliweka huduma ndani yako anajua kwenye anaielekeza mm -hmm. hata kama kanisa ni kidogo mm -hmm. usiangalie udogo ukweli ni kwamba mungu atakuja kukupanua niongee na vijana ambao ninadhamini sana kwa sababu mm -hmm. au wanakuwa katika moyo wangu ndani mm -hmm. niongee na vijana niwambie hivi mm -hmm. kuna matumaini ya keshu mm -hmm. wewe kijana ambaye uko hapo na unanitazama mm -hmm. usikufe moyo mm -hmm. na usikue fotokope ya maisha ya wazazi wako mm -hmm kama mzazi wako ni mrevi usijifotokopi mm -hmm. na wewe uanze kukunywa uh -huh. kama mama yako hakuorewa wacha mm -hmm. kumuraumu kwanza sababu mm -hmm. ni nini kiliendelea mm -hmm. wewe tafuta na uamini mungu na, usi, na ukiri kwa kinywa chako na uanze kuua kuunda maisha hayo mazuri mbele yako kwa sababu mungu mm -hmm. bibilia inasema ya kwamba mtu huwa anaishi kwa, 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 kwa sababu ya matunda ya maneno ya kinywa chake kwa hivyo mm -hmm. vijana kuna matumaini mm -hmm. in fact kuna akina danieli wamebaki kuna akina Shadrach, meshe kina Abednego wamebaki, kuna akina Esther kama Nerias wenye wamebaki. wasichana wazuri wanamuogopa Mungu. Mm Kwa hivyo wasichana msijiharibu, ingia katika hiyo grupu ya Esther, jiandike hapo, toa jina ya Esther, mm wewe jiandike hapo na useme hivi, mm mimi nitapata kibali dunia hii. Mm Na sitajiharibu na sitajinajisi katika jina la Yesu. Niongee na wamama ambao wako katika ndoa zenye ziko na changamoto no. wenzangu tafadhali Mungu yeye ndiye alianzisha ndoa

moyo katika bwana wewe mm -hmm. wewe ndiye driver wa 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 familia yako yako na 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 mungu ukisi, ukisi, ukishikana na mungu mm -hmm. mungu mungu ukishikana kama vile amesimamisha hii dunia mm hata -hmm. hiyo nyumba itasimama kwa kwa jina la yesu amen amen Shukan sana naomi. Amen. Mungu sana sana naomi naomi akubariki mtazamaji vbn tv ni matumaini yangu kwamba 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 tunaendelea kupitia ushuhuda umeweza ambaye uko hisi umefinyika aaaaokishiaa amnu kaae mnu kuwa vi, jinsi ambavyo yalikuwa mimi aa kama ukutane wiki ijayo nitaweza kukuletea shuhuda zingine nyingi na kama unahisi kwamba mwenyewe uko na shuhuda mwenyewe una, unahisi kwamba unaweza peana kwenye televisheni kwa namba ambayo itaweza kuja kwenye na aatumai kwamba utaweza uh, kuhudumiwa kupitia kwa hiyo namba mwenyezi mungu aendelee kubariki endelea kuinua shukran sana